Ahlan wa sahlan kwa mara nyingine mtazamaji, ni wiki nyingine Champions League inarejea. Kumbuka mechi za mkondo wa kwanza zilitamatika, tunaangazia mechi za mkondo wa pili. Kama kawa siko peke yangu. Dennis Olie upande wa kushoto na Dushman katikati. Jamaa vipi? Champions League, Champions League. Dushman najua wewe uko Champions League. Wacha nianze na no, mwenye Jush Champions League. Champions League. Yuko Champions League. No, wamepewa ya next year. Okay. So wako. So yuko. Wamefurahi sana. So tuanze na yeye. Hawa wako. Hata Emmanuel awa yuko bado, but awa definitely wako. Inter anapiga dhidi ya AC, mechi ya mkondo wa pili, mtazamo wako. Milan Derby, kama kawaida itakuwa ya kusisimua, pande zote mbili zinajuana, kiwanja ni same, mashabiki ni wale wale majirani. Ni mechi ambayo sare. Niko na Jush. Ni wanajuana, ni defensive team wote. Haya, tuangalia mechi ya pili ambayo kidogo ina uzito. Mechi ya mkondo wa kwanza walipiga sare. Kule Hispania, wanakutana Uingereza, Man City dhidi ya Real Madrid. Jushman. City yako nyumbani. Real Madrid walijaribu wakiwa kwao, lakini likataa. Saizi City wamewaalika. Madrid, luere. Madrid nini? Luere. Mtu watana namesema hivyo majabu. Kwa mara kwanza Jushman. Anasimama na Man City. Dennis, unaonaje mechi hiyo? Niko na Jush. Nimemsupport Arsenal, yamenisupport Man City. Asante Jush. Inaonekana kwa sasa mambo yanaenda sawa. Alafu mechi ya mwisho Leverkusen anapiga dhidi ya Roma. Siku ya Alhamisi katika Euro Cup. Vijana wa Jose Mourinho naona wakijitosa katika ulingo na watafuzu kwa finali. Pale Jose Mourinho nampee kichwa. Dennis, mimi nitaenda draw. Ni draw mechi hiyo. Yeah, mimi nitaenda draw. Haya, mechi ya mwisho Sevilla anapiga dhidi ya Juventus. Hapa pia kuna mambo. Mtarajie nini? Sevilla alimnyamazisha United. Juventus wameshainuka. Federico Chiesa alirejea. Hii mechi patia Juventus pesa yako. Dennis, experience ya Juventus, but Sevilla wako home, Sevilla watashinda. Na mtazamaji, umesikia udadisi ya Dennis Oliech pamoja naye Jushman. Michuano ya kombe la klabu bingwa bara Ulaya, awamu yake ya 68. Zidi kutizama manake OdiBets. Tunakujali wewe. Says he bet car from your debt. Says he bet car from your debt.